usinifuruke, niache. Sina hoja fadhali, simama. Sawa. Unaokika kuwa unitaki tena na jimaliza. Sara, Sara. Uwe mzee, nitakuwa. Nitakuwa wewe mzee. Mwacha tu mwana atafanya nini? Nitakuwa wewe. Mami, Sili mami. Mzee. Ngoja niwaambie nyinyi watu. Mnanisikia? Unataka kufanya nini? Sikiliza nikwambie. Leo nyinyi mnafurahia harusi. Lakini nawaambia siku nyingine mtalia sababu ya msiba huko ndani. Nitawaua nyote nakwambia, nitawaua nyote. Kito. Lule. Mola. Yeah, tumeona kirasmi. Hapana, hapana, wapi?